kupitia Kitui Rural imekuja kwa Wiper with a huge margin, 19,009 something, vis-a-vis 10,000 something, a difference of 9,000, almost double. It's a huge margin. Mombasa pia imeingia kwa Azimio. Kakamega pia kwa Azimio. Kule West Pokot, Kacheliba, alikuwa anapingana na mtu ya Uda, imeingia kwa an Azimio friendly party candidate. Wawili huko. Na sasa watu wameanza kusema, kwa kweli baba alishindwa ama kulitokea mambo ingine. Tunangoja, tukiomba Mungu awapatie judges of the Supreme Court wisdom so that they could be fair to both the Huda candidate and the Azimio candidate. As Raila said, we need to know the truth, not necessarily for his own sake, but for the future of this country, for posterity. Kwa sababu, if we agree and start accepting fraud na wizi wa kura iwe part of our culture, inji yetu itaharibika.